Wafanyakazi wawili wa nyumbani wameshtakiwa kwa wizi wa zaidi ya shilingi milioni 32 kutoka kwa mwajiri wao. Wawili hao, Ruth Kageha Livole na Violet Engesia Aluse, walishtakiwa kwa kati ya Aprili 15 na 21 mwaka huu katika nyumba moja katika mtaa wa Karen hapa Nairobi. Waliiba pete tatu za dhahabu na begi la mizigo lililokuwa na dola za Marekani zenye thamani ya shilingi milioni 33. Mali hiyo iliyoibiwa ikiwa inamilikiwa na Atog Amos Agok Juak. Inaarifiwa kwamba wawili hao wamekana mashtaka yanayowakabili na wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Baada ya